Naam, uhali gani mwenzangu? Jina langu ni Dandy Africana na karibu tena kwa channel yetu ya YouTube. Basi nikutambulie makala rasmi ambapo video safi na picha zilizochukuliwa siku ya leo. Ni siku muhimu na tena siku kuu zaidi ambapo watu walisubiria sana kiongozi wa Azimio Raila Amollo Odinga huku akiwasili katika mwelekeo mzuri sana huku akiwekewa usalama wa hali ya juu. Ukitazama vizuri ni kwamba magari yalikuwa na mpangilio wa kwenda aste aste huku watu waliovalia nguo rasmi pia kifuatilia moja kwa moja na raia wa kawaida. Ukitazama tena utaona kuwepo kwa watu wa kupiga picha ama kuchukua video huku kiongozi maarufu Azimio ani mkuu wao Azimio Raila Amollo Odinga akifuatilia kwa shangwe na nderemo. Watu walimfuatilia huku wakishangilia sana yeye akiwapungia mkono kuonyesha kwamba tuko pamoja. Ishara tosha kwamba kiongozi huyu amejipanga katika uaniaji wa kiti cha urais nchini ya Kenya, basi mambo yatakuwa mpangilio kabambi. Watu walikuwa na gari tofauti pale huku wakifuatilia waweze kuona ni sera ipi rais ama mtarajiwa atatolea hapo hapo katika sehemu kuu ya Kangemi. Ukitazama vizuri hii ni njia mwafaka kutoka upande wa Kawangware huku ikielekea upande wa Kangemi, sehemu maalum inaitwa Mau Mau. Basi watu walianza kudenzi, wengine wakifurahia sana mwelekeo huu. Watu wa pikipiki pia hawakuachwa nyuma huku watu wakifuatilia moja kwa moja wanamuziki pia walikuwepo juu ya nini huku wakifurahia sana na huku mwelekeo huu ukiwa sambamba. Bwana, ukitazama vizuri pia magari yalikuwa yamebandikwa maandishi mazuri, picha safi zaidi kuonyesha kwamba huu ni mwelekeo ambao ulikuwa umepangwa vizuri. Watu wengine walikuwa wameshangaa kweli kweli kumuona kiongozi mtarajiwa rais ama Raila Amollo Odinga akiwasili mtaa huu kwa mara ya kwanza baada ya wao kumtazama tu kwenye TV. Ilikuwa furaha kubwa sana wengine kumtazama moja kwa moja ana kwa ana. Bwana, wapiga picha nao walichukua kazi yao. Walianza kuchukua picha zao safi safi huku mimi nikikubugujia na kuchukulia picha zangu safi hapa kuhakikisha kwamba unapata makala haya tena kwa utaratibu. Bwana, tazama vizuri. Watu walikati kando kando ya njia ili kupeana nafasi kwa kiongozi amtarajiwa rais Amollo Odinga. Au sio bwana? Bwana, tazama tena vizuri utaona kwamba kuna vijana pia walikuwa wamejipanga huku wakisema kwamba tuko tayari kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye atatulindia nchi kwa utaratibu tena kwa amani. Watu nao wakaanza kufuatilia polepole kwenda kusikiza sera hizi katika sehemu ya Kangemi. Bwana, ni furaha kubwa, ni nderemo, ni shangwe. Uko wapi? Unanisikiza ukiwa wapi? Na karibisha katika channel yangu ya Dandy Africana ambapo nakuonyesha makala rasmi. Ukiona vizuri pia kuna mabasi yalikuwepo, gari ndogo na gari za aina yake kweli kweli. Watu walikuwa na furaha, ni shangwe na nderemo. Bwana, nakwambia kwamba jaribu kufika sehemu hiyo maalum ili uweze kujionea sera ambazo zinakuhusu. Usisahau kusubscribe channel yangu. Jina langu ni Dandy Africana.